Nairobi, ambapo katika siku chache zilizopita macho ya maafisa wa afya yalielekezwa mtaa wa Ruaka, viungani mwa mji huu, baada ya watu wanne kupatikana virusi vya corona. Na sasa watu 89 wanaoishi kwenye jumba walimopatikana wanne hao watafanyiwa uchunguzi. Enoch Sikole amekuwa katika eneo hilo hii leo na anatuarifu zaidi. Kwa majina yangu naitwa Beatrice, nafanya kazi ya matunda. Walikuja na notice juzi jioni, wakati kitu saa 11:30. Wakaweka notice na wakatuambia kesho tusirauke kazi. Walituambia si kutudhulumu, wanatudhulumu, lakini kuna sababu ama kuna possibility kwa kuwa wenye walipatikana na ugonjwa, pengine walikuwa wanatembea wapi? Wanatembea huku. Kwa hivyo kuna possibility walitembelea mmoja ama mwingine kama customers, because wewe mwenyewe ujui mwenye unauzia. Beatrice anazungumzia wakazi wanne wa jengo la Jeld waliopatikana kuwa na virusi vya corona. Jengo hili likiwa karibu sana na soko la Ruaka, ipo hofu kwamba huenda walinunua vyakula sokoni na huenda walisambaza virusi. Soko lilifungwa jana na kupulizwa dawa za kuua viini vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Sasa sijui kwa njia moja ama nyingine tulikutana, alikuja kununua kwangu akiwa ana mask ama alikuja na mask, so sijui. Pia mimi am worried as a mtu mwenye na supply fruits. Jengo la Jeld limesalia kutupiwa jicho la serikali, hasa baada ya watu wanne waliokutana na wapangaji waliokuwa na virusi kutengwa. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kiambaa anashikilia kwamba watafanyia uchunguzi wa maabara watu 89 kubaini iwapo wako sawa. And the national team is making arrangements on how those occupants of that apartment are going to be tested. We have already given a figure of 89. Kulingana na walinzi wa jailed apartments, wenyeji wamepewa maagizo ya jinsi ya kutoka na kuingia katika jengo hili. Kila familia imeruhusiwa tu watu wawili kuondoka ili kutafuta vyakula na vitu vinginevyo muhimu. Kilicho wazi ni kwamba watu hao wanne walipatikana katika jengo la Jeld, lakini kisichokuwa wazi ni wapi kwengine wanne hao walikwenda na ni watu wangapi walikutana nao bila ya kujikinga. Ni bayana wengi wa wakazi hapa hawatilii maanani maagizo yaliyowekwa. Kwa mfano, ni wengi tu hapa tuliona wakiwa wamesimama katika vikundi vikundi bila kuzingatia kanuni ya mita 1.5. Baadhi hawakuwa na maski. Soko la Ruaka limefungwa na kulingana na serikali, hali hii ni ya kuhakikisha kwamba virusi vya corona havienei katika eneo hili. Hawajulikani mahali popote ambao washapitia, lakini inawezekana kwamba washawahi pitia. So wakaona ni heli waweze kusimamisha kwanza ndio waweze kupiga dawa. Hofu ni kwamba soko la Runda huhudumia watu wengi wasiokuwa wakazi wa hapa, wanaopitia hapa kwenda maeneo ya Runda, Westlands, Kiambu, Mshada, Banana, Wengige na maeneo mengi hupiga breki hapa ili kununua vyakula. Na iwapo moto wa corona utadunda hapa, basi utaenea kwa kasi. Juhudi zetu, maombi yetu yatafanya virusi hazitaanguka pale. Lakini iwapo ianguke, itakuwa ni hatari kubwa sana. Enoch Sikolia, Runinga Citizen.